Aye, karibu. Ala, Musa. Aye. Kwani ujaenda kusherekea Eid? Ah, wallahi wallahi. Mimi jana usiku, wacha mimi kuambia wewe. Jana usiku mimi naanika ile ganusi yangu pale kwa balcony. Naenda kulala, najua asubuhi nitaamka vizuri na vaa gansu, naenda pale msikiti. Leo najua iko na ile sherehe yetu ya Eid al-Fitr. Mimi asubuhi naamka, naenda bafu, kisha naoga kidogo, kwenda pale kwa balcony, kwenda kuangalia gansu, na baada ya gansu naenda. Aye. Mtu mwingine ambaye sio Muislamu, najua amejugua gansu, naenda ngoja mchele. Mchele itakusaidia nini? Mimi nataka enda omba Mungu, sherehekea Eid yangu, lakini wewe unajugua gansu yangu, naenda kuongojea mchele. Mimi kwanza nagasirika sana.